Sasa baby. Mambo? Poa. Wewe unaitwa nani? Kavi. Kavi? Eh. Naitwa nani? Kuja. Kuja uniambie unaitwa nani? Naitwa. Alivia Kavi. Si uniambie unaitwa nani? Niambie hapo kwa masikio. Jangwa. Jangwa. Si uniambie mama. Itangwa. Eh. Naitangwa Mudhani. Na mimi naitwa nani? Na mimi naitwa nani? G-raff. Eh? Naitwa? G-raff. Mimi naitwa G-raff? Eh. Naitwa nani? Naitwa nani? Mimi naitwa nani? Naitwa? Sio niangalie. Siangalie hapa. Siangalie pale kwa kamera. Angalia hapo. Wewe unaitwa? Kavea. Eh? Ntangwa Kavea. Wewe unaitwa Kavea? Eh. Ah. Nani? Na mimi. Eh? Ma. Daddy. Aitwang. Ma. Dede ntangwa. Nani? Ntangwa Matajiraf. Daddy? Na wewe unaitwa nani? Naitwa. Hebu ambia hawa unaitwa nani? Naitwa. Naitwa. Kawela. Kawela? Eh. Wa nani? Wa mam. Wa mam? Eh. Si wa daddy? Wa daddy. Wewe ni wa daddy ama ni wa mam? Haa. Wewe ni wa? Ni wa daddy. Dede ana dege. Na dadi yako anaitwa nani? Itangwa Mato. Jaf. How are you? I'm fine. You are fine? Eh. Ulikuwa unafanya nini huko nje? Eh? Ulikuwa unafanya nini huko nje? Tulikuwa tunacheza na Jose. Na Jose. Dadi, nakulamba uso. Umenilamba uso? Eh. Kwa nini unanilamba uso? Tunakulamba hapa kwa kichwa. Kwa kichwa? Eh. Hai? Na siyo ni tabia mbaya? He. Kwa nini unafanya tabia mbaya? Daddy, dada nyumba. Hmm? Ana nyumba, daddy. Iko wapi nyumba? Iko pale. Unafanya nini? Ate iku. Unaangalia nini? Naangalia ile ngini. Katuni? He, na iku na. He, kuna kiti. Katuni inafanya nini? Katuni. Kina kunywa chai. Una watch? Eh. Wapi? Daddy. Daddy, ile ni mwavuli ya nani? Mwavuli? Mimi sijui. Na nani? Mimi sijui. He. Eh? Mimi najua. Hebu niimbie kawimbo. Hebu niimbie kawimbo kamoja nifurahie. Toa hiyo. Niimbie. Niimbie. Eh? Niimbie. Nikuimbie ngani? Ile unapenda. Ile. Ile unapenda jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All my friends let in our house to say, oh, jingle bells, jingle all the way. All my friends let in our house to say, oh, jingle bells, jingle bells. Jingles all the way. All my friends like you know. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All my friends like you know. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All my friends like you know. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All my friends like you know. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I'm a fairy, daddy, on the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I'm a fairy, letting my horse on this way. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I'm a fairy.